Karibu sana katika channel yetu, karibu katika wasaa mwingine tena. Kitu ambacho unachotajika kufanya ni kusubscribe, kulike, comment, kushare. Unaposubscribe usiache kugusa alama button, ina maana kia nitapoweka video basi utakuwa ni mtu ambaye utapata video hizo. Kumbuka katika channel hii utaweza kupata habari kuhusiana na maligi mbalimbali kama ilivyo Ufaransa Ligue 1, lakini pia Italy Serie A, Premier League, Uingereza Bundesliga kule Ujerumani, lakini pia utaweza kupata update La Liga Uhispania, na hii ni mechi ya Bundesliga ambayo inachezwa katika siku ya leo. Utaweza kuona ball position, utaweza kuona ball position, goal attempts, shot on goal na vitu vinginevyo. Kitu ambacho unachotajika kufanya kama nilivyosema hapo mwanzo, hii ni Bundesliga 2 round 2, na tukiangalia standings utaweza kuona Greuther Fürth yuko nafasi ya kwanza akiwa na pointi 6, akifuata Schalke 04, Dusseldorf, Hannover, utaweza kuona hapo. Na mechi ambazo zinachezwa leo ni hizo hapo. Make sure tu una subscribe kupata hizo update.